Kitabu cha kwanza cha Samueli. Mlango wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana, na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote, waume kwa wake, sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena, mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo ile mwanamke alipokuwa kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo, yeye akalia, asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto kumi? Ndipo Hana akainuka, walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri, akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako, na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako, mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kwamwe. Ikawa, hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama inanena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, Hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, Enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, Mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, Kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, Sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elkana mumewe akamwambia, Haya, fanya uonavyo vema. Ngoja hata utakapomwachisha maziwa, Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto
alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, Ee bwana wangu, kama ishivyo roho yako, bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa, nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu. Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo, mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu. Wakati wote atakaokuwa hai, amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Mlango wa pili. Naye Hana akaomba, akasema, Moyo wangu wamshangilia Bwana. Pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Pindo zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto saba, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Washinda nao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapigia radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Kisha Elkana akaenda Rama nyumbani kwake, na yule mtoto akamtumikia Bwana mbele yake Eli kuhani. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani. Nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule mwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utoe kadiri roho yako itakavyopenda, ndipo husema, sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi. La hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu. Hiyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. Tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka hapo alipokuwa pamoja na mumewe, ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naye Eli akambariki Elkana na mkewe, akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimo aliloazimiwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo?
maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Si hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema, mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli, akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo, Bwana, Mungu wa Israeli, asema, ni kweli nilisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami. Kwa maana wao wanaoniheshimu, nitawaheshimu, na wao wanaonidharau, watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja, nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hatakuwako mzee. Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hatakuwako mzee milele. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Na hii ndio ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata wanawako wawili, Hofni na Finehasi, watakufa wote wawili katika siku moja. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyonayo katika moyo wangu na katika nia yangu. Nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako atakwenda kumsujudia, apate kipande kidogo cha fedha na mkate mmoja, na kumwambia, tafadhali unitie katika kazi moja wapo ya ukuhani nipate kula kipande kidogo cha mkate. Mlango wa tatu. Basi mtoto Samueli akatumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupufuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo
nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu aliojua. Kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Naye Samueli akalala hata asubuhi, akaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Samueli akaogopa kumjulisha Eli maono hayo. Basi Eli akamwita Samueli akasema, Samueli mwanangu. Naye akajibu, mimi hapa. Akamuuliza, ni neno gani alilosema nawe? Na kusihi usinifiche. Mungu akufanyie vivyo hivyo na kuzidi, ukinificha lolote katika hayo yote Bwana aliyosema nawe. Basi Samueli akamwambia kila neno, asimfiche lolote. Naye akasema, ndiye Bwana, na afanye alionalo kuwa ni jema. Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana. Nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote. Mlango wa nne. Ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli, na Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri, na Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipopigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Hao watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele, walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa waliohodari? Hawa ndio miungu waliowapiga Wamisri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa. Wakakimbia kila mtu hemani kwake, wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa, na Hofni na Finehasi wale wana wawili wa Eli wakauawa. Basi mtu mmoja wa Benyamini akapiga mbio kutoka mle jeshini, akafika Shilo siku ile ile, hali nguo zake zimeraruliwa na mavumbi kichwani mwake. Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia akingojea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu. Na yule mtu alipoingia mjini akatoa habari, mji wote ukalia. Naye Eli aliposikia kelele za kile kilio, akasema, maana yake nini kelele za kishindo hiki? Yule mtu akafanya haraka, akaenda, akamwambia Eli. Basi Eli umri wake umepata 98, na macho yake yamepofuka hata asiweze kuona. Yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini. Naye akasema,
yalikwendaje mwanangu? Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wanawako wawili, Hofni na Finehasi, wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa, maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikilia. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Mlango wa tano. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu, wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu, wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni, wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awa yeyote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyeje sanduku la Mungu wa Israeli? Na wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Ikawa walipokwisha lihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana. Akawapiga watu wa mjini, wadogo kwa wakubwa, wakapatwa na majipu. Basi wakalipeleka sanduku la Mungu mpaka Ekroni. Ikawa sanduku la Mungu lilipofika Ekroni, watu wa Ekroni walifanya kelele, wakasema, wamelileta hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu, hata kutuua sisi na watu wetu. Kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli liende tena mahali pake, ili lisituue sisi wala watu wetu. Kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa sana mjini mote, mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko. Na wale wasiokufa walipigwa kwa yale majipu, na kilio cha mji kikafika mbinguni. Mlango wa sita. Basi hilo sanduku la Bwana lilikuwamo katika nchi ya Wafilisti muda wa miezi saba. Na Wafilisti wakawaita makuhani na waaguzi, wakasema, tulifanyeje sanduku la Bwana? Tuonyesheni jinsi tuwezavyo kulirudisha mahali pake. Nao wakajibu, mkilirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli, msilirudishe kitupu, lakini msikose kumpelekea na matoleo ya kosa. Hivyo mtapona, tena mtafunuliwa ni kwa sababu gani mkono wake haukuondolewa kwenu. Ndipo akauliza, na hayo matoleo ya kosa yatakuwa na namna gani hayo tutakayompelekea?
Nao wakajibu, na yawe majipu ya dhahabu matano, na panya wa dhahabu watano, sawasawa na idadi ya mashehe wa Wafilisti. Kwa kuwa tauni moja ilikuwa juu yenu nyote, na juu ya mashehe wenu. Kwa hiyo, mtafanyiza sanamu za majipu yenu, na sanamu za panya wenu, waiharibuo nchi. Nanyi mtamtukuza huyo Mungu wa Israeli. Huenda, ataupunguza uzito wa mkono wake juu yenu, na juu ya miungu yenu, na juu ya nchi yenu. Mbona basi, mnaifanya migumu mioyo yenu, kama vile wale wa Misri, na yule Farao, walivyoifanya migumu mioyo yao? Hata na hao, hapo alipokwisha kuwadhihaki, je, hawakuwaruhusu watu, na wakaenda zao? Basi, sasa jifanyieni gari jipya. Mtwae na ng'ombe wake wawili, wakamwao, ambao hawajafungwa nira. Nanyi mkawafunge hao ng'ombe, garini, na kuwaondoa ndama zao na kuwatia zizini. Kisha, litwaeni hilo sanduku la Bwana na kuliweka juu ya gari, na hivyo vitu vya dhahabu, mtakavyompelekea kuwa matoleo ya kosa, mvitie katika kasha kando yake, mkalipeleke sanduku, lipate kwenda. Kisha angalieni, likikwea kwa njia ya mpakani mwake, kwenda Bethshemeshi, basi, ndiye aliyetutenda uovu huo mkuu. La, sivyo. Ndipo tutakapojua ya kwamba, sio mkono wake uliotupiga, ilikuwa ni ajali iliyotupata. Basi watu wale, walifanya hivyo, wakatwaa ng'ombe wawili wakamwao, wakawafunga garini, na ndama zao wakawafunga zizini. Kisha, wakaliweka sanduku la Bwana juu ya gari, pamoja na kasha, lenye panya wa dhahabu, na sanamu za majipu yao. Na hao ng'ombe, wakashika njia moja kwa moja, kwenda Bethshemeshi, wakaiandama njia ya barabara, wakaenda wakilia. Lakini, hawakugeukia upande wa kuume, wala wa kushoto, na mashehe wa Filisti, wakawafuata hata kuufikia mpaka wa Bethshemeshi. Na watu wa Bethshemeshi, walikuwa wakivuna ngano yao bondeni, wakainua macho yao, wakaliona sanduku, wakafurahi sana kuliona. Na lile gari, likaingia katika konde la Yoshua, wa Bethshemeshi, na kusimama pale pale, palipokuwa na jiwe kubwa. Basi, wakaipasua miti ya lile gari, wakawatoa wale ng'ombe, kuwa ni sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Na Walawi, walilishusha sanduku la Bwana, na lile kasha lililokuwa pamoja nalo, lenye vile vitu vya dhahabu. Wakaviweka juu ya lile jiwe kubwa. Na watu wa Bethshemeshi, wakatoa sadaka za kuteketezwa, na kuchinja dhabihu, siku iyo hiyo kwa Bwana. Na hao mashehe watano wa Filisti, hapo walipokwisha kuyaona hayo, walirejea Ekroni siku iyo hiyo. Hii ndiyo hesabu ya wale majipu, walioyapeleka wale wa Filisti, yawe matoleo ya kosa kwa Bwana. Kwa Ashdodi moja, kwa Gaza moja, kwa Ashkeloni moja, kwa Gathi moja, na kwa Ekroni moja. Na panya wa dhahabu, kwa idadi ya miji yote ya Wafilisti, milki zao wale mashehe watano, miji yenye maboma, na vijiji vya mashamba pia. Nalo lile jiwe kubwa, ambalo juu yake waliliweka sanduku la Bwana, liko hata hivi leo, hapo kondeni pa Yoshua wa Bethshemeshi. Basi Bwana aliwapiga baadhi ya watu wa Bethshemeshi, kwa sababu wamechungulia ndani ya hilo sanduku la Bwana, wapata watu 70 na watu 50,000. Na watu wakalalamika, kwa kuwa Bwana amewapiga watu kwa uuaji mkuu. Na watu wa Bethshemeshi wakasema, ni nani awezaye kusimama mbele za Bwana, huyu Mungu mtakatifu? Naye atapanda kwenda kwa nani kutoka kwetu? Nao wakatuma wajumbe, waende kwa wenyeji wa Kiriath Yearimu, kusema, Wafilisti wamelirudisha sanduku la Bwana. Basi shukeni, mkalichukue kwenu. Mlango wa 7. Na hao watu wa Kiriath Yearimu wakaja, wakalichukua sanduku la Bwana, wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu, huko kilimani. Na wakamtenga Eleazari, mwanawe, ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa, tangu siku hiyo ambayo, sanduku lilikaa Kiriath Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa 20, na nyumba yote ya Israeli wakamuombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli, akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote,
basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa mabaali na maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Na wana wa Israeli waliposikia, wakawaogopa Wafilisti. Nao Waisraeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwana kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana, juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha. Nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Na watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli, tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Naye huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake. Naye huenda mwaka kwa mwaka kuzunguka mpaka Betheli na Gilgali na Mispa, akawaamua Israeli mahali hapo pote. Na kurudi kwake kulikuwa mpaka Rama, maana ndipo ilipokuwa nyumba yake. Nako ndiko alikowaamua Israeli, na huko akamjengea Bwana madhabahu. Mlango wa nane. Hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wapili Abia, walikuwa waamuzi katika Beersheba. Ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Ndipo wazee wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa kadiri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo watakavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini waonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii: atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya elfu na maakida juu ya hamsini, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu
atawatwaa kuwa wafanyaji wa marhamu, na wapishi, na waokaji. Atatwaa makonde yenu, na mashamba yenu ya mizabibu, na ya mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye, atawatoza ushuru wa mbegu zenu, na wa mizabibu yenu, awape maakida wake, na watumishi wake. Atatwaa watumishi wenu na wajakazi wenu, na ng'ombe zenu walio wazuri sana, na punda zenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungu la kumi la makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake. Nanyi mtalia siku ile, kwa sababu ya mfalme wenu mliyemchagua, Bwana asiwajibu siku ile. Walakini hao watu, wakakataa kuisikiliza sauti ya Samweli, wakasema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote. Tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Samweli akayasikia maneno yote ya watu, akayanena masikioni mwa Bwana. Bwana akamwambia Samweli, isikilize sauti yao, ukawafanyie mfalme. Kisha Samweli akawaambia watu wa Israeli, enendeni kila mtu mjini kwake. Mlango wa tisa. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benyamini, mtu shujaa, mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri. Wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu, alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda za Kishi, baba yake Sauli, walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, toa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke, uende ukawatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya, na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda, akatufikiri sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa. Yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda, tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha. Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu, usema hivi, haya, twende kwa mwonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii, hapo zamani aliitwa mwonaji. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema, haya, twende. Wakaenda mpaka mji ule aliyokuwamo mtu wa Mungu. Hata walipokuwa kwenda mjini, wakakutana na wasichana wanatoka kwenda kuteka maji. Wakawaambia, je, mwonaji yuko? Na wakajibu wakasema, yuko, tazama, yuko huko mbele yako. Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo katika mahali pa juu. Mkiingia mjini tu, mara mtamwona, kabla hajakuya kwenda mahali pa juu ale chakula, maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye anaibarikia dhabihu. Kisha hao watu walialikwa hula. Basi kweni sasa, maana wakati huu ndio mtakapomwona. Nao wakakwea kwenda mjini. Nao walipokuwa kiingia mjini, tazama, Samweli akawatokea kwenda mahali pa juu. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samweli siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli,
naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikilia. Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni, akasema, tafadhali uniambie, nyumba ya muonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli, akasema, mimi ndimi muonaji, tangulia mbele yangu ukue mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulionayo moyoni mwako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Na yote aliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Benyamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli? Na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benyamini? Kwa nini basi kuniambia hivyo? Naye Samueli akamtoa Sauli na mtumishi wake, akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa, na ujumla yao walikuwa kama watu 30. Samueli akamwambia mpishi, lete ile sehemu niliyokupa, hiyo niliyokuambia, iweke akiba. Basi mpisha akatoa paja na nyama iliyokuwa juu yake, akaiweka mbele ya Sauli. Samueli akasema, iliyowekwa akiba ndiyo hiyo, iweke mbele yako ule, kwa sababu umewekewa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa, maana nalisema, nimewaalika watu. Basi Sauli akala pamoja na Samueli siku hiyo. Hata waliposhuka kutoka mahali pa juu na kufika mjini, akaongea na Sauli darini, na wakaamka alfajiri. Kisha ikawa kulipopambazuka, Samueli akamwita Sauli darini akisema, inuka nikupeleke kwenu. Basi Sauli akainuka, na wakatoka wote wawili, yeye na Samueli. Hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli, mwambie mtumishi atangulie. Naye akatangulia. Bali wewe simama hapa sasa, ili nikuambie neno la Mungu. Mlango wa 10. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa, nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua mwanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwako. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama unavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Nawe utatelemka mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitakutelemkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku saba utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Basi walipofika Gibea, tazama,
kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao nani? Kwa hiyo ikawa methali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye alipokwisha kutabiri, alipafikilia mahali pale pa juu. Basi babaye mdogo akamuuliza Sauli na mtumishi wake, je, mlikwenda wapi? Naye akajibu, tulikwenda ili kuwatafuta hao punda, na tulipoona ya kwamba hawakuonekana, tulimwendea Samueli. Babaye mdogo Sauli akasema, tafadhali uniambie, huyo Samueli aliwaambiaje? Lakini Sauli akamjibu babaye mdogo, alituambia waziwazi ya kuwa hao punda wamekwisha onekana, lakini habari ya ufalme ambayo Samueli alimwambia hakuitaja habari hiyo. Basi Samueli akawakusanya watu mbele za Bwana huko Mispa, akawaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, naliwatoa Israeli kutoka Misri, nami naliwaokoa ninyi na mikono ya Wamisri na ya falme zote zilizowaonea. Lakini leo mmemkataa Mungu wenu, naye ndiye awaponyaye katika misiba yenu yote na shida zenu, nanyi mmemwambia sivyo, lakini weka mfalme juu yetu. Basi sasa hudhurieni mbele za Bwana kwa kabila zenu na kwa elfu zenu. Basi Samueli akawaleta kabila zote za Israeli karibu, na kabila ya Benyamini ikatwaliwa. Kisha akaileta kabila ya Benyamini karibu kwa jamaa zao, jamaa ya Wamatri ikatwaliwa. Akaileta jamaa ya Wamatri karibu, mtu baada ya mtu. Kisha Sauli mwana wa Kishi akatwaliwa, lakini walipomtafuta hakuonekana. Basi wakazidi kumuuliza Bwana, amebaki mtu asiyekuja huku bado? Naye Bwana akajibu, tazama, amejificha penye mizigo. Basi wakaenda mbio wakamleta kutoka huko. Naye aliposimama kati ya watu, alikuwa mrefu kuliko watu wote, tangu mapega yake kwenda juu. Samueli akawaambia watu wote, mnamwona mtu huyu aliyechaguliwa na Bwana, ya kuwa hakuna mtu mfano wake katika watu wote. Ndipo watu wote wakapiga kelele wakasema, mfalme na aishi. Kisha Samueli aliwaambia watu madaraka ya ufalme, akayaandika katika kitabu, akakiweka mbele za Bwana. Samueli akawaruhusu watu wote waende, kila mtu nyumbani kwake. Naye Sauli akaenda nyumbani kwake huko Gibea, na pamoja naye wakaenda kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa ameigusa mioyo yao. Lakini wengine wasiofaa kitu wakasema, huyu je, atatuokoaje? Nao wakamdharau wasimletee zawadi. Mlango wa 11. Ikawa kama baada ya mwezi mmoja, Nahashi Mwamoni akakwea na kupanga marago juu ya Yabeshi Gileadi, na watu wote wa Yabeshi wakamwambia Nahashi, fanya mapatano nasi na sisi tutakutumikia. Huyo Nahashi Mwamoni akawaambia, kwa sharti hii mimi nitapatana nanyi, kila mtu ang'olewe jicho la kuume, na kwa jambo hilo nitawashutumu Waisraeli wote pia. Basi wazee wa Yabeshi wakamjibu, tuachie siku saba ili tutume wajumbe waende mipakani mote mwa Israeli, kisha ikiwa hakuna atakayetuokoa tutakutokea. Hivyo wajumbe wakafika Gibea ya Sauli, wakasema maneno hayo masikioni mwa watu, na watu wote wakainua sauti zao wakalia. Na tazama, Sauli akaja akifuata ng'ombe kutoka kondeni, naye Sauli akauliza, watu hawa wana nini hata wakalia? Wakamwambia maneno ya watu wale wa Yabeshi. Na roho ya Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana, naye akatoa jozi ya ng'ombe akawakatakata vipande, kisha akavipeleka vile vipande mipakani mote mwa Israeli kwa mikono ya wajumbe, kusema, yeyote asiyetoka nyuma ya Sauli na Samueli,
ng'ombe zake watatendwa vivi hivi. Basi utisho wa Bwana ukawaangukia wale watu, wakatoka kama mtu mmoja. Naye akawahesabu huko Bezeki, Waisraeli walikuwa 300,000 na Wayuda 30,000. Nao wakawaambia hao wajumbe waliokuja, waambieni watu wa Yabesh Gileadi, kesho wakati wa jua kali mtapata wokovu. Basi wale wajumbe wakaenda, wakawaarifu watu wa Yabeshi, nao walifurahi. Kwa hiyo watu wa Yabeshi walisema, kesho tutawatokea, nanyi mtatufanyia yote mionayo kuwa ni mema. Ikawa kesho yake, Sauli akawapanga watu katika vikosi vitatu, nao wakaingia katikati ya marago kwenye zamu ya asubuhi, wakawapiga Waamoni hata wakati wa jua kali. Kisha ikawa wale waliosalia wakatawanyika hata wasiachwe wawili wao pamoja. Ndipo watu walipomwambia Samueli, ni nani yule aliyesema, je, huyo Sauli atatutawala? Walete watu hao ili tuwaue. Lakini Sauli akasema, hakuna mtu atakayeuawa leo, maana leo Bwana amefanya wokovu katika Israeli. Kisha Samueli akawaambia watu, haya, na twendeni mpaka Gilgali ili tuuimarishe ufalme huko mara ya pili. Na watu wote wakaenda Gilgali, wakamtawaza Sauli mbele za Bwana huko Gilgali, wakachinja sadaka za amani mbele za Bwana, na huko Sauli na watu wote wa Israeli wakafurahi sana. Mlango wa 12. Kisha Samueli akawaambia Israeli wote, angalieni, nimeisikiliza sauti yenu katika hayo yote mlioniambia, nami nimemtawaza mfalme juu yenu. Basi sasa, angalieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi. Tena tazameni, wana wangu wapo pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo, nami nipo hapa. Basi nishuhudie mbele za Bwana na mbele ya masihi wake, nalitoa ng'ombe wa nani, au nalitoa punda wa nani? Au ni nani niliyemdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa inipofushe macho? Nami nitarudishia ninyi. Nao wakasema, hukutudhulumu wala hukutuonea wala hukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yote. Akawaambia, Bwana ni shahidi juu yenu na masihi. Samueli akawaambia watu, ni yeye Bwana aliyewawekea Musa na Haruni, ndiye yeye aliyewatoa baba zenu kutoka nchi ya Misri. Basi sasa simameni, ili niwahutubie mbele za Bwana kwa kutaja matendo yote ya haki ya Bwana aliyowatendea ninyi na baba zenu. Yakobo alipokuwa ameingia Misri na baba zenu walipomlilia Bwana, ndipo Bwana akawapeleka Musa na Haruni, nao wakawatoa baba zenu kutoka Misri, wakawakalisha mahali hapa. Lakini wakamsahau Bwana Mungu wao, naye akawauza na kuwatia katika mikono ya Sisera jemedari wa jeshi la Hazori, na katika mikono ya Wafilisti, na katika mikono ya mfalme wa Moabu, nao wakapigana nao. Nao wakamlilia Bwana wakasema, tumefanya dhambi kwa kuwa tumemwacha Bwana na kuwatumikia Mabaali na Maashtorethi. Lakini sasa utuokoe na mikono ya adui zetu, nasi tutakutumikia wewe. Bwana akawatuma Yerubaali na Baraka na Yefta na Samueli, akawaokoa ninyi na mikono ya adui zenu pande zote, nanyi mkakaa salama, hata mlipomwona Nahashi mfalme wa wana wa Amoni amekuja kupigana nanyi. Mliniambia, sivyo, lakini mfalme atatutawala, ingawa Bwana Mungu wenu ni mfalme wenu. Basi sasa mtazameni mfalme mliyemchagua na kumtaka. Tazameni, Bwana ameweka mfalme juu yenu. Kama mkimcha Bwana na kumtumikia na kuisikia sauti yake, msiiasi amri ya Bwana. Tena kama ninyi na mfalme anayewatawala mkimfuata Bwana Mungu wenu, vema. Bali msipoisikia sauti ya Bwana mkiasi amri ya Bwana, ndipo mkono wa Bwana utakuwa juu yenu kama ulivyokuwa juu ya baba zenu. Na sasa simameni mkalione jambo hili kubwa Bwana atakalolitenda mbele ya macho yenu. Leo je, si mavuno ya ngano? Nitamwomba Bwana kwamba apeleke ngurumo na mvua, nanyi mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana mliofanya machoni pa Bwana kwa kujitakia mfalme. Basi Samueli akamwomba Bwana,
naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile. Nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samueli pia. Watu wote wakamwambia Samueli, utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa. Maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu wa kujitakia mfalme. Samueli akawaambia, msiogope, ni kweli mmetenda uovu huu wote. Lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya batili visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu. Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe. Walakini mimi, hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka. Mcheni Bwana tu, mkamtumikie kwa kweli kwa mioyo yenu yote, maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu. Lakini kama mkiendelea kutenda mabaya, mtaangamia, ninyi na mfalme wenu pia. Mlango wa 13. Sauli alikuwa na umri wa miaka kadha wa kadha hapo alipoanza kutawala, naye akatawala miaka kadha wa kadha juu ya Israeli. Naye Sauli alijichagulia watu 3,000 wa Israeli, ambao katika hao 2,000 walikuwa pamoja na Sauli katika Mikmashi na katika mlima wa Betheli, na 1,000 pamoja na Yonathani katika Gibea ya Benyamini. Nao wale watu waliosalia akawaruhusu waende kila mtu hemani kwake. Yonathani akaipiga hiyo ngome ya Wafilisti iliyokuwa huko Gibea, nao Wafilisti wakapata habari. Naye Sauli akapiga tarumbeta katika nchi yote, huku akisema, na wasikie Waibrania. Waisraeli wote wakasikia habari ya kwamba Sauli ameipiga hiyo ngome ya Wafilisti, na ya kwamba Waisraeli wamepata kuwa makuruhi kwa Wafilisti. Basi hao watu wakakusanyika pamoja kumfuata Sauli huko Gilgali. Nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli, magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga uliofuoni mwa bahari kwa wingi wao. Wakapanda juu wakapiga kambi yao katika Mikmashi upande wa mashariki wa Beth Aveni. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa wakatika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Hata baadhi ya Waebrania walivuka Yordani wakaingia nchi ya Gadi na Gileadi. Lakini Sauli alikuwa akaliko huko Gilgali, nao watu wote wakamfuata wakitetemeka. Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali. Na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa. Nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha, nikatoa sadaka kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, haukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru. Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Basi Samueli akaondoka, akapanda kutoka Gilgali mpaka Gibea ya Benyamini. Naye Sauli akawahesabu watu waliokuwapo pamoja naye, wakapata kama 600. Naye Sauli na mwanawe Yonathani na watu waliokuwapo pamoja nao wakakaa huko Geba Benyamini, lakini Wafilisti wakatua katika Mikmashi. Nao watekaji wa nyara wakatoka katika marago ya hao Wafilisti vikosi 3,
kikosi kimoja kikageukia njia iendayo Ofra mpaka nchi ya Shuali, na kikosi kingine kikageukia njia iendayo Beth Horoni, na kikosi kingine kikageukia njia ya mpakani ielekeayo bonde la Seboimu upande wa nyika. Basi hakuonekana mhunzi yoyote katika nchi yote Israeli, kwa kuwa Wafilisti walisema, Waebrania wasije wakajifanyizia panga au mikuki. Lakini Israeli wote hushuka kwa Wafilisti ili kunua kila mtu jembe lake na mundu wake na shoka lake na sululu yake. Ila walikuwa na tupa za kunolea sululu na miundu na mauma na mashoka na kwa kuinoa michokoo. Hivyo ikawa siku ya vita haukuonekana mkononi mwa mtu yeyote miongoni mwa watu waliokuwa kwa pamoja na Sauli na Yonathani upanga wala mkuki, isipokuwa Sauli mwenyewe na mwanawe Yonathani walikuwa navyo. Na jeshi la Wafilisti wakatoka hata mwanya wa Mikmashi. Mlango wa 14. Basi ikatukia siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ngambo ya pili. Walakini hakumwarifu babaye. Naye Sauli alikuwa akikaa katika upande wa mwisho wa Giba chini ya mkomamanga ulio kwenye uga, na hao watu waliokuwa pamoja naye walipata watu 600. Na Ahia mwana wa Ahitubu nduguye Ikabodi mwana wa Finehasi mwana wa Eli kuhani wa Bwana huko Shilo mwenye kuvaa naivera. Tena hao watu hawakujua ya kwamba Yonathani ameondoka. Na katikati ya mianya ambayo Yonathani alitaka kuipitia ili kuifikilia hiyo ngome ya Wafilisti, palikuwa na genge la jabali upande huu na genge la jabali upande huu. Jina la moja liliitwa Bosesi na jina la pili Sene. Hilo genge moja limesimama upande wa kaskazini mbele ya Mikmashi, na hilo la pili upande wa kusini mbele ya Geba. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako. Angalia, mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako. Ndipo Yonathani akasema, tazama, sisi tutawavukia watu hawa na kujidhirisha kwao. Nao wakituambia hivi, ngojeni hata sisi tuwafikilie, ndipo tutasimama pale pale pahali petu tusiwapandie. Lakini wakisema hivi, haya, ninyi tupandieni sisi, hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ndio ishara kwetu. Basi hao wote wawili wakajidhihirisha mbele ya ngome ya Wafilisti, na wale Wafilisti wakasema, kumbe wale Waebrania watoka katika mashimo walimojificha. Na hao watu wa ngomeni wakamjibu Yonathani na mchukua silaha zake wakasema, haya, ninyi pandeni juu hapa tulipo, na sisi tutaonyesha jambo. Yonathani akamwambia yule aliyezichukua silaha, haya, panda nyuma yangu, kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli. Basi Yonathani akapanda kwa mikono na miguu yake na mchukua silaha nyuma yake, na hao watu wakaanguka mbele ya Yonathani, na huyo mchukua silaha zake akawaua nyuma yake. Na uuaji huo wa kwanza waliofanya Yonathani na mchukua silaha zake ulipata kama watu 20 katika nafasi kama nusu ya kiwanja kiwezacho kulimwa katika siku nzima. Ukawa na tetemeko katika Marago na katika mashamba na katikati ya watu wote, watu wa ngomeni na watekaji wa nyara wakatetemeka nao, hata nchi ikatetemeka pia. Basi kulikuwa na tetemeko kubwa mno. Nao wale walinzi wa Sauli huko Gibea Benyamini wakaangalia, na tazama, mkutano ule ulikuwa ukitoweka, na watu walikuwa wakienda huko na huko. Ndipo Sauli akawaambia watu waliokuwa pamoja naye, haya, hesabuni sasa mkaone ni nani aliondoka kwetu. Nao walipokusha hesabu, tazama, Yonathani na yeye aliyechukua silaha zake hawapo. Basi Sauli akamwambia Ahia, lilete hapa sanduku la Mungu.
kwa kuwa hilo sanduku la Mungu wakati huo lilikuwapo pamoja na wana wa Israeli. Ikawa Sauli alipokuwa katika kusema na kuhani, hayo makelele katika marago ya Wafilisti yakaendelea na kuzidi. Basi Sauli akamwambia kuhani, rudisha mkono wako. Naye Sauli na watu wote waliokuwapo pamoja naye wakakusanyika, wakaenda vitani. Na tazama, huko upanga wa kila mtu ulikuwa juu ya mwenziwe, kukawa fujo tele kabisa. Basi na wale Waebrania waliokuwa pamoja na Wafilisti tangu zamani, wale waliopanda pamoja nao mpaka maragoni toka nchi iliyozunguka, watu hao nao wakageuka kwa upande wa Waisraeli waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathani. Na vile vile watu wote wa Israeli waliokuwa wamejificha katika nchi ya milima milima ya Efraimu waliposikia ya kwamba Wafilisti wamekimbia, hata hao nao wakawafuatia mbio vitani. Hivyo Bwana akawaokoa Israeli siku ile. Na vita vikapita mbele karibu na Beth Aveni wakati huo mbele ya wana wa Israeli. Na watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile. Lakini Sauli alikuwa amewaapisha watu akisema, na alaaniwe mtu awaye yote alaye chakula chochote hata jioni, nipate kulipiza kisasi juu ya adui zangu. Basi hakuna mtu miongoni mwa watu aliyeonja chakula. Na watu wote wakaingia mwituni, na humo mlikuwa na asali juu ya nchi. Na hapo watu walipokwisha kuingia mwituni, tazama, hiyo asali ilikuwa ikidondoka. Walakini hakuna mtu hata mmoja aliyetia mkono wake kinywani, kwa sababu hao watu walikuwa wakikiogopa kile kiapo. Ila Yonathani hakusikia hapo babaye alipowaagiza watu kwa kiapo. Basi yeye akainyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake na kuichovya katika sega la asali. Kisha akatia mkono wake kinywani, na macho yake akatiwa nuru. Ndipo mmojawapo wa watu akamjibu akasema, baba yako aliwaagiza watu sana kwa kiapo akisema, na alaaniwe mtu alaye chakula leo. Na hao watu walikuwa wamepungukiwa na nguvu. Ndipo Yonathani akasema, babangu ameifadhaisha nchi, tafadhali angalia jinsi macho yangu yalivutiwa nuru, kwa sababu nalionja asali hii kidogo. Je, si zaidi sana kama watu wangalikula na kushiba leo katika nyara hizi za adui zao walizoziteka? Kwa maana haukuwa uuaji mkuu sasa katikati ya Wafilisti. Nao wakawapiga watu miongoni mwa Wafilisti siku ile kutoka Mikmashi mpaka Ayaloni. Na hao watu walikuwa wamepungukiwa sana na nguvu. Basi watu wakazirukia zile nyara, wakatoa kondoo na ng'ombe na ndama na kuwachinja papo hapo juu ya nchi. Nao wale watu walikuwa wakiwala pamoja na damu. Ndipo wakamwambia Sauli wakisema, angalia, watu hao wanakosa juu ya Bwana kwa jinsi wanavyokula pamoja na damu. Naye akasema, ninyi mmefanya kwa hiana, vingirisheni kwangu leo iwe kubwa. Kisha Sauli akasema, haya, tawanyikeni katikati ya watu mkawaambie, nileteeni hapa kila mtu ng'ombe wake na kila mtu kondoo wake, mkawachinje hapa na kula. Wala msikose juu ya Bwana kwa kula pamoja na damu. Na watu wote wakaleta kila mtu ng'ombe wake pamoja naye usiku ule, na wakawachinja hapo. Naye Sauli akamjengea Bwana madhabahu. Hiyo ndiyo madhabahu ya kwanza aliyomjengea Bwana. Kisha Sauli akasema, haya, na tushuke kuwafuata Wafilisti wakati wa usiku na kuwateka nyara hata mapambazuko, wala tusiwaache hata mmoja wao. Nao wakamjibu, fanya yoyote uyaonayo kuwa ni mema. Ndipo yule kuhani akasema, na tumkaribie Mungu hapa. Basi Sauli akataka shauri kwa Mungu, je, nishuke ili kuwafuatia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwa Israeli? Lakini hakumjibu neno lolote siku ile. Ndipo Sauli akasema, karibieni hapa, enyi wakuu wote wa watu, mjue na kuona dhambi hii ya leo imekuwa katika kosa gani. Kwa maana aishivyo Bwana awaokoaye Israeli, ijapokuwa ikatika Yonathani mwanangu kufa atakufa. Lakini miongoni mwa watu wote hakuna mtu yeyote aliyemjibu. Ndipo akawaambia Israeli wote, ninyi mtakuwa upande mmoja, na mimi na mwanangu Yonathani tutakuwa upande wa pili. Basi wakamwambia Sauli,
fanya uonavyo kuwa ni mema. Kwa hiyo Sauli akamwambia Bwana, Mungu wa Israeli, kwani usimjibu mtumishi wako leo? Ikiwa dhambi ndani yangu au ndani yake Yonathani mwanangu, ee Bwana, Mungu wa Israeli, utoe urimu. Bali ukisema hivi, dhambi ikatika watu wako Israeli, utoe thumimu. Basi Yonathani na Sauli wakatwaliwa, lakini watu wakapona. Basi Sauli akasema, sasa piga kati ya mimi na mwanangu Yonathani, naye awa yeyote ambaye Bwana atamtwaa atakufa. Na watu wakamwambia Sauli, la, sivyo hivyo. Lakini Sauli akawaweza watu, nao wakapiga kati ya yeye na mwanawe Yonathani. Ndipo Sauli akamwambia Yonathani, niambie ulilolifanya. Basi Yonathani akamwambia akasema, ni kweli, mimi nalionja asali kidogo kwa ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwangu, na tazama, imenipasa kufa. Naye Sauli akasema, Mungu na anifanye hivi na kuzidi, kwa kuwa hakika utakufa, Yonathani. Walakini watu wakamwambia Sauli, je, atakufa Yonathani, ambaye ndiye aliyofanya huo wokovu mkuu katika Israeli? Hasha, aishivyo Bwana, hautaanguka chini hata unywele mmoja wa kichwa chake, kwa maana ametenda kazi pamoja na Mungu leo. Hivyo hao watu wakamponya Yonathani asife. Ndipo Sauli akakwea kuacha kuwafuata Wafilisti, nao Wafilisti wakaenda zao kwao. Basi Sauli alipokwisha kuutoa ufalme juu ya Israeli, alipigana na adui zake zote pande zote, juu ya Moabu na juu ya wana wa Amoni na juu ya Edomu na juu ya wafalme wa Soba na juu ya Wafilisti, na popote alipogeukia akawashinda. Naye akatenda kwa ushujaa, akawapiga Waamaleki na kuwaokoa Waisraeli katika mikono yao waliowateka nyara. Basi wana wa Sauli walikuwa ni hawa: Yonathani na Ishvi na Malkishua. Na majina ya binti zake wawili yalikuwa haya: jina lake wa kwanza aliitwa Merabu, na jina lake mdogo aliitwa Mikali. Na jina la mkewe Sauli aliitwa Ahinoamu binti Ahimaasi. Tena jina la jemedari wa jeshi lake aliitwa Abneri mwana wa Neri, aliyekuwa baba mdogo wa Sauli. Na Kishi babaye Sauli na Neri babaye Abneri walikuwa wana wa Abieli. Tena kulikuwa na vita vikali sana juu ya Wafilisti siku zote za Sauli. Naye Sauli alipomwona mtu yeyote aliyekuwa hodari au mtu yeyote aliyekuwa shujaa, humtwaa ili awe pamoja naye. Mlango wa 15. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telemu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yuhai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema
ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akatelemkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi iki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, nimewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili waotoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale wa Amaleki wenye dhambi, upigane nao hata atakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza wa Amaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliyemwema kuliko wewe. Tena yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo, wala hataona majuto, maana si mwanadamu hata ajute. Akasema, nimekosa, lakini uniheshimu sasa, na kuomba mbele ya wazee wa watu wangu na mbele ya Israeli, rudi pamoja nami nimwabudu Bwana Mungu wako. Basi Samueli akarudi na kuandamana na Sauli, naye Sauli akamwabudu Bwana. Ndipo Samueli akasema, nileteni hapa Agagi mfalme wa Waamaleki. Basi Agagi akamwendea kwa utepetevu, naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Lakini Samueli akamjibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Basi Samueli akampata Agagi vipande mbele za Bwana huko Gilgali. Na baada ya hayo Samueli akaenda zake kule Rama, naye Sauli akakuya kwenda nyumbani kwake huko Gibea ya Sauli. Wala Samueli hakuenda tena kuonana na Sauli hata siku ya kufa kwake. Lakini Samueli alikuwa akimlilia Sauli, naye Bwana akaghairi ya kuwa amemtawaza Sauli awe mfalme juu ya Israeli. Mlango wa 16. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda. Nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Samweli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki, wakitetemeka. Nao akasema, "Je, umekuja kwa amani?" Naye akasema, "Naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu." Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu, akasema, "Yakini masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake." Lakini Bwana akamwambia Samweli, "Usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo. Maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo." Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samweli. Naye akasema, "Bwana hakumchagua huyu." Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, "Wala Bwana hakumchagua huyu." Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, "Bwana hakuwachagua hawa." Kisha Samweli akamwambia Yese, "Watoto wako wote wapo hapa?" Naye akasema, "Amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo." Basi Samweli akamwambia Yese, "Tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku." Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, "Ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye." Ndipo Samweli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samweli akaondoka, akaenda zake Rama. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Na watumishi wa Sauli wakamwambia, "Angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona." Basi Sauli akawaambia, "Vema, nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi, mkaniletee." Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake, akasema, "Tazama, nimemwona mwana wa Yese, Bethlehemi, aliyestadi wa kupiga kinubi. Tena, ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye." Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, "Nipelekee Daudi mwanao, aliye pamoja na kondoo." Yese akatoa punda wa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe. Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese, akasema, "Tafadhali mwache Daudi asimame mbele zangu, maana ameona kibali machoni pangu." Ikawa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi, akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa, na ile roho mbaya ikamwacha. Mlango wa 17. Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Suko, ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika, wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi Wagathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono sita na shabiri moja. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa dari ya shaba, na uzani wake ile dari ya shaba ulikuwa shekeli 1,500 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake, na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Nichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, na yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Basi Daudi alikuwa mwana yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda, aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Na wale wana watatu wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani, na majina ya hao wanawe watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili wake Abinadabu, na watatu Shama. Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hao watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi, ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti ukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa, wachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Ukampelekea akida wa 1,000 yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Na Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyo aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu naye akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemua Mfilisti huyo na kuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyo asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Na watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu jana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga
nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia kumshika ndevu zake, nikampiga nikamua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena na sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mkononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao wamekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka malango ya Ekroni. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaarimu mpaka Gathi na mpaka Ekroni. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara marago yao. Naye Daudi akakitoa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abneri, jemedari wa jeshi, je, Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani? Abneri akamjibu, ee mfalme, kama iishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Basi mfalme akasema, uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani? Hata na Daudi alipokuwa yuarudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana, u mwana wa nani? Naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese, mtu wa Bethlehemu. Mlango wa 18. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi,
Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake, na mshipi wake. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote, na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhabika sana, na maneno haya yakamchukiza. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa, akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Kwa ajili ya hayo, Sauli akamwondosha kwake, akamfanya awe akida wake juu ya askari elfu, naye akatoka na kuingia mbele ya watu. Naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara sana, yeye alimwogopa. Lakini Israeli wote na Yuda wakampenda Daudi, kwa kuwa alitoka na kuingia mbele yao. Kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama, binti yangu mkubwa Merabu huyu nitakupa wewe ili umuoe, ila na wewe uniwie hodari wa vita na kupiga vita vya Bwana. Maana Sauli alisema moyoni mwake, mkono wangu usiwe juu yake, bali mkono wa Filisti na uwe juu yake. Naye Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani na jamaa zangu ni akina nani, au mbari ya babangu katika Israeli, hata mimi niwe mkwewe mfalme? Lakini ikawa wakati ule ilipopasa Daudi apewe Merabu binti Sauli, aliolewa na Adrieli Mmeholathi. Walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Watu wakamwambia Sauli, na neno hilo likampendeza. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamwoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Naye Sauli akawaagiza watumishi wake, zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema, angalia, mfalme anakuridhia na watumishi wake wote wanakupenda. Haya basi, na uwe mkwewe mfalme. Nao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa nishani mimi kuwa mkwewe mfalme, nami ni maskini tena sina cheo? Na hao watumishi wa Sauli wakampasha habari wakisema, ndivyo hivyo alivyosema Daudi. Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi mia za Wafilisti ili ajilipize kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwewe mfalme, na siku zilikuwa hazijaisha bado. Basi Daudi akainuka, akaenda yeye na watu wake, akaua katika Wafilisti watu 200. Na Daudi akazileta govi zao, wakampa mfalme hesabu kamili, ili awe mkwewe mfalme. Naye Sauli akamwoza Mikali binti yake. Sauli akaona na kutambua ya kwamba
Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyo Mikali binti Sauli akampenda. Naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka. Kisha ikawa kila mara walipotoka, Daudi akatenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli. Hivyo jina lake likawa na sifa kuu. Mlango wa 19. Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani, tena na watumishi wake wote, kwamba wamue Daudi. Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha. Na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya baba yangu huko shambani ulipo wewe. Nami nitazungumza na babangu habari zako. Nami nikiona neno lolote nitakwambia. Naye Yonathani akamsifu Daudi kwa Sauli. Babaye akamwambia, mfalme asikose juu ya mtumishi wake, yani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako, tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana. Kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake na kumpiga yule Mfilisti, naye Bwana akawatendea Israeli wote wokovu mkuu. Wewe mwenyewe uliona jambo hilo ukafurahi. Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia umue huyo Daudi bure? Sauli akaisikiliza sauti ya Yonathani, naye Sauli akaapa, aishivyo Bwana, yeye hata uawa. Basi Yonathani akamwita Daudi, naye Yonathani akamjulisha mambo hayo yote. Kisha Yonathani akamleta Daudi kwa Sauli, naye alikuwa akihudhuria mbele yake kama kwanza. Baada ya hayo kulikuwa na vita tena, naye Daudi akatoka, naye akapigana na Wafilisti, naye akawaua kwa uuaji mkuu, nao wakakimbia mbele yake. Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjilia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake, akawa na mkuki wake mkononi mwake, naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli, nao huo mkuki akaupiga ukutani, naye Daudi akakimbia akaokoka usiku ule. Kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Basi Mikali akamtelemsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia na kuokoka. Ndipo Mikali akakitoa kinyago na kukilaza kitandani, akatia na mtu wa singa za mbuzi kichwani pake na kukifunika kwa nguo. Naye Sauli alipotuma wajumbe ili kumkamata Daudi, yeye alisema hawezi. Basi Sauli akawatuma hao wajumbe ili wamtazame Daudi akisema, mleteni kwangu juu ya kitanda chake nipate kumuua. Na wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyago kitandani na mtu wa singa za mbuzi kichwani pake. Sauli akamwambia Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwacha adui yangu aende hata ameniponyoka? Naye Mikali akamjibu Sauli, yeye aliniambia niache niende zangu, kwa nini nikuue? Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Sauli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, nao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku. Akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, yuko Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama,
na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Mlango wa 20. Kisha Daudi akatoka Nayothi huko Rama, akakimbia akaenda kwa Yonathani akasema mbele yake, nimefanya nini? Uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini hata aitaka roho yangu? Naye akamwambia, hasha, hutakufa. Angalia, baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kuifunulia mimi, na baba yangu ana sababu gani ya kunificha jambo hili? Sivyo usemavyo. Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako, naye asema, Yonathani asilijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini ni kweli, aishivyo Bwana na iishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Ndipo Yonathani akamwambia Daudi, kadiri roho yako itakavyo, nitakutendea. Naye Daudi akamwambia Yonathani, tazama, kesho ni mwandamo wa mwezi, nami hainipasi kukosa kuketi chakulani pamoja na mfalme, lakini niache nijifiche bondeni hata siku ya tatu jioni. Baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehemu, mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote. Basi akisema, ni vema, mimi mtumishi wako nitakuwa na amani. Bali akikasirika, ujue ya kuwa amekusudia kutenda jambo baya. Basi unitendee mema mimi mtumishi wako, kwa sababu umenitia mimi mtumishi wako katika agano la Bwana pamoja nawe. Lakini ikiwa mna uovu moyoni mwangu, uniue wewe mwenyewe. Kwa nini kunileta kwa baba yako? Naye Yonathani akasema, haya na yawe mbali nawe, kwa maana kama ningejua ya kuwa baba yangu amekusudia kukutenda neno baya, je, singekuambia? Basi Daudi akamwambia Yonathani, ni nani atakayeniambia ikiwa baba yako amekujibu maneno makali? Yonathani akamwambia Daudi, twende zetu nje mashambani. Wakatoka wote wawili wakaenda mashambani. Naye Yonathani akamwambia Daudi, Bwana Mungu wa Israeli na awe shahidi, nitakapokuwa nimekwisha kumuuliza baba yangu, kama wakati huu kesho au siku ya tatu, angalia kama liko neno jema la kumfaa Daudi, je, nisikupelekee habari na kukufunulia neno hili? Bwana anitende mimi, Yonathani, hivyo na kuzidi, ikiwa yampendeza babangu kutenda mabaya nisipokufunulia haya na kukupeleka uende zako kwa amani. Na Bwana awe pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja na baba yangu. Nawe utanionyesha fadhili za Bwana ili nisife, si wakati huu tu maadamu mimi ni hai. Lakini pamoja na hayo, hata jamaa yangu pia hawataondolewa kabisa fadhili zako. La, hata wakati ule Bwana atakapokuwa amewaondoa kabisa adui za Daudi wote pia katika uso wa nchi. Basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi akisema, Bwana naye atayataka mkononi mwa adui zake Daudi. Naye Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe. Kisha Yonathani akamwambia, kesho ni mwandamo wa mwezi, nawe utakosekana, kwa sababu kiti chako kitakuwa hakina mtu. Nawe ukuisha kungoja siku tatu, shuka upesi ufike kuko huko ulikojificha siku ya shughuli ile, nawe kaa karibu na kile kichuguu kule, nami nitapiga mishale mitatu kando kando yake kana kwamba ninapiga shaba. Kisha angalia, nitamtuma mtoto na kumwambia, nenda ukaitafute mishale. Hapo nikimwambia yule mtoto, tazama, mishale iko upande wako huu, itwae, basi uje, maana iko amani kwako, wala hapana hatari, Bwana ishivyo. Bali nikimwambia yule mtoto, tazama, mishale iko huko mbele yako, basi enenda zako, kwa maana Bwana amekuamuru uende zako. Na kwa habari ya neno lile tulilonena wewe na mimi, angalia, Bwana yukatia wewe na mimi milele. Basi Daudi akajificha shambani, na mwezi ulipoandama, mfalme aliketi kula chakula. Mfalme aliketi kitini mwake
kama siku zote, katika kiti kilichokuwa karibu na ukuta. Yonathani alikuwa mbele yake, Abneri naye akaketi karibu na Sauli. Lakini mahali pake Daudi palikuwa hapana mtu. Lakini Sauli hakusema neno siku ile, maana alidhani ya kuwa amepatikana na neno. Hakutakata. Akosi yeye hakutakata. Hata siku ya pili, baada ya mwandamo wa mwezi, mahali pake palikuwa hapana mtu. Basi Sauli akamwambia Yonathani mwanawe, mbona mwana wa Yese hajikula chakula jana wala leo? Na Yonathani akamjibu Sauli, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende Bethlehemu. Akasema, tafadhali nipe ruhusa niende, kwa maana jamaa yetu wanadhabihu mjini mwetu, na ndugu yangu ameniamuru niende. Basi sasa, kama nimeona kibali machoni pako, na kuomba niondoke nikawatazame ndugu zangu. Ndio sababu hakuja mezani pa mfalme. Basi hasira yake Sauli ikawaka juu ya Yonathani, akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi, asi je, mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako? Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa wala ufalme wako. Basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyu. Yonathani akamjibu Sauli baba yake, akamwambia, auawe kwa sababu gani? Amefanya nini? Sauli akamtupia mkuki wake ili kumpiga. Basi Yonathani akajua ya kuwa baba yake ameazimu kumuua Daudi. Basi Yonathani akaondoka pale mezani mwenye hasira kali, wala hakula chakula siku ya pili ya mwezi, kwa sababu alimhuzunikia Daudi sana, na kwa sababu baba yake amemwaibisha. Hata asubuhi Yonathani akatoka kwenda shambani, wakati ule aliogana na Daudi, na mtoto mdogo alikuwa pamoja naye. Akamwambia mtoto wake, piga mbio ukaitafute mishale niipigayo. Na yule mtoto alipokuwa akipiga mbio, akapiga mshale ukapita juu yake. Na mtoto alipofika penye ule mshale aliopiga Yonathani, Yonathani akampigia mtoto kelele akasema, je, mshale si huko mbele yako? Yonathani akampigia mtoto kelele, haya, hima, usikawie. Mtoto wa Yonathani akaikusanya mishale, akaenda kwa bwana wake. Lakini yule mtoto hakujua lolote. Yonathani na Daudi ndio walioijua habari yenyewe. Naye Yonathani akampa mtoto silaha zake, akamwambia, nenda ukazichukue mjini. Basi mara alipokuwa amekwisha ondoka yule mtoto, mara Daudi akatoka mahali pale karibu na kile kichuguu, akaanguka kifudifudi, akajiinama mara tatu, nao wakabusiana, wakaliliana, hata Daudi akazidi. Na Yonathani akamwambia Daudi, enenda kwa amani, kwa maana sisi sote wawili tumeapiana kwa jina la Bwana ya kwamba Bwana atakuwa kati ya mimi na wewe, na kati ya uzao wangu na uzao wako milele. Daudi akaondoka akaenda zake, Yonathani naye akaenda zake mjini. Mlango wa 21. Basi Daudi akaenda Nobu kwa Ahimeleki kuhani. Ahimeleki akaenda kumlaki Daudi akitetemeka, akamwambia, kwani wewe uko peke yako wala hapana mtu pamoja nawe? Daudi akamwambia Ahimeleki kuhani, mfalme ameniagiza shughuli, akaniambia, asijue mtu awa yeyote habari ya shughuli hii ninayokutuma, wala ya neno hili ninalokuamuru. Nami nimewaagiza vijana waende mahali fulani. Kuna nini basi chini ya mkono wako? Nipe mkononi mwangu mikate mitano au chochote ulicho nacho hapa. Yule kuhani akamjibu Daudi akasema, hapana mikate ya siku zote chini ya mkono wangu, ila mikate mitakatifu, ikiwa wale vijana wamejitenga na wanawake. Naye Daudi akamjibu kuhani akamwambia, hakika tumejitenga na wanawake siku hizi tatu, napo nilipotoka vyombo vya vijana hawa vilikuwa vitakatifu, ingawa ilikuwa safari ya siku zote. Basi leo, je, vyombo vyetu havitakuwa vitakatifu zaidi? Ndipo kuhani akampa ile mikate mitakatifu, kwa maana hapakuwa na mikate ila ile ya onyesho, nayo imekwisha kuondolewa mbele za Bwana ili itiwe mikate ya moto siku ile ilipoondolewa. Basi siku ile palikuwa na mtu mmoja wa watumishi wa Sauli ameziwiwa hapo mbele za Bwana
jina lake akiitwa Doegi, Mwedomi, mkubwa wa wachungaji wa Sauli. Tena Daudi akamwambia Ahimeleki, na hapa chini ya mkono wako, je, hapana mkuki au upanga? Kwa maana sikuleta upanga wala silaha zangu, kwa sababu ile shughuli ya mfalme ilitaka haraka. Vile kuhani akasema, upanga wa Goliathi yule Mfilisti uliyemua katika bonde la Ela, tazama, upo hapa umefungwa ndani ya nguo nyuma ya naivera. Ukipenda kuchukua, haya uchukue, maana hapa hapana mwingine ila huo tu. Daudi akasema, hapana mwingine kama ule, haya nipe. Basi Daudi akaondoka akakimbia siku ile kwa hofu ya Sauli, akamwendea Akishi mfalme wa Gathi. Nao watumishi wa Akishi wakamwambia, je, huyu siye yule Daudi mfalme wa nchi? Je, hawakuimbiana habari zake katika ngoma zao kusema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake? Naye Daudi akayatia maneno hayo moyoni mwake, akamwogopa sana Akishi mfalme wa Gathi, akaubadilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya mwenye wazimu mikononi mwao, akakunakuna katika mbao za mlango na kuyaacha mate yake kuanguka juu ya ndevu zake. Ndipo huyo Akishi akawaambia watumishi wake, angalieni, mwaona ya kuwa mtu huyu ana wazimu. Basi maana yake nini kumleta kwangu? Je, mimi nina haja ya watu wenye wazimu hata mmemleta kiumbe hiki ili aonyeshe wazimu wake machoni pangu? Je, huyu ataingia nyumbani mwangu? Lango wa 22. Basi Daudi akaondoka huko, akakimbilia pango la Adalamu. Na ndugu zake na watu wake wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo, wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao, wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Kutoka huko Daudi akaenda Mispa ya Moabu, akamwambia mfalme wa Moabu, tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu watoke huko waliko wakakae kwenu, hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu. Akawaleta mbele ya mfalme wa Moabu, na wakakaa pamoja naye wakati wote Daudi alipokuwa ngomeni. Kisha nabii Gadi akamwambia Daudi, usikae hapa ngomeni, ondoka ukaende mpaka nchi ya Yuda. Ndipo Daudi akaondoka akaenda zake, akakaa katika msitu wa Herethi. Kisha Sauli akasikia ya kwamba Daudi ameonekana na wale watu waliokuwa pamoja naye. Basi Sauli alikuwa akikaa Gibea chini ya mkwaju katika mahali palipoinuka, naye alikuwa na mkuki wake mkononi na watumishi wake wote wakimzunguka. Naye Sauli akawaambia watumishi wake waliomzunguka, sikieni sasa enyi wa Benyamini, je, huyu mwana wa Yese atawapa ninyi kila mmoja mashamba na mashamba mizabibu, atawafanya kuwa maakida watu elfu na maakida wa watu 100, hata ninyi nyote mkafanya fitina juu yangu, wala hapana mtu anifunuliaye habari hii mwanangu afanyapo agano na mwana wa Yese, wala hapana mmoja wenu anayenisikitikia wala kunifunulia ya kuwa mwanangu amemwondokesha mtumishi wangu juu yangu anivizie kama hivi leo? Ndipo akajibu Doegi Mwedomi aliyesimama karibu na watumishi wa Sauli, akasema, mimi nalimwona mwana wa Yese akienda Nobu kwa Ahimeleki mwana wa Ahitubu, naye akamuuliza Bwana kwa ajili yake, akampa vyakula, akampa na ule upanga wa Goliathi Mfilisti. Ndipo mfalme akatuma watu waende kumwita Ahimeleki kuhani mwana wa Ahitubu na jamaa yote ya baba yake, hao makuhani waliokuwako huko Nobu, nao wakaenda kwa mfalme wote pia. Sauli akasema, sikia sasa, e mwana wa Ahitubu, naye akaitika, mimi hapa bwana wangu. Sauli akamuuliza, mbona mmefanya fitina juu yangu, wewe na mwana wa Yese? Kwa maana umempa mikate na upanga, nawe umemuuliza Mungu kwa ajili yake ili aniondokee na kunivizia kama hivi leo? Basi Ahimeleki akamjibu mfalme akasema, katika watumishi wako wote ni nani aliyemwaminifu kama Daudi, aliyemkwewe mfalme tena msiri wako, mwenye heshima nyumbani mwako? Je,
mimi nimeanza leo tu kumuuliza Mungu kwa ajili yake? Hasha, mfalme asinidhanie mimi mtumishi wake neno hili, wala jamaa yote ya baba yangu, kwa maana mimi mtumishi wako siyajui hayo yote yaliyopungua au yaliyozidi. Naye mfalme akasema, kufa utakufa, Ahimeleki, wewe na jamaa yote ya baba yako. Kisha mfalme akawaambia askari walinzi waliosimama karibu naye, geukeni mkawaue hao makuhani wa Bwana, kwa sababu mkono wao pamoja na Daudi, na kwa sababu walijua ya kuwa amekimbia, wasiniarifu. Lakini watumishi wa mfalme walikataa kunyosha mkono na kuangukia makuhani wa Bwana. Basi mfalme akamwambia Doegi, geuka wewe ukawaangukia hao makuhani. Basi Doegi Mwedomi akageuka akawaangukia makuhani, akaua siku ile watu 85 wenye kuvaa naivera ya kitani. Kisha akaupiga Nobu, mji wa makuhani, kwa makali ya upanga, wanaume na wanawake, watoto na wanyonyao, na ng'ombe na punda na kondoo. Na katika wana wa Ahimeleki mwana wa Ahitubu akaokoka mtu mmoja tu aliyeitwa jina lake Abiathari, akamkimbilia Daudi. Naye Abiathari akamweleza Daudi ya kwamba Sauli amewaua makuhani wa Bwana. Daudi akamwambia Abiathari, siku ile alipokuwako Doegi Mwedomi, nalijua yakini ya kuwa atamwambia Sauli, mimi nimewatia watu wote wa jamaa ya baba yako kifo. Kaa wewe pamoja nami, usiogope, kwa maana yeye atafutaye roho yangu ndiye atafutaye na roho yako, nawe utakaa kwangu salama. Mlango wa 23. Kisha wakamwambia Daudi kusema, angalia, Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni mwa kupuria. Basi Daudi akamuuliza Bwana kusema, je, niende nikawapige hao Wafilisti? Naye Bwana akamwambia Daudi, nenda ukawapige Wafilisti na kuuokoa Keila. Ila watu wake Daudi wakamwambia, tazama, sisi tunaogopa hapa katika Yuda. Je, sisi zaidi tukienda Keila juu ya majeshi ya Wafilisti? Basi Daudi akamuuliza Bwana tena, naye Bwana akamjibu akasema, ondoka ukashukie Keila, kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti mikononi mwako. Ndipo wakaenda Keila, Daudi na watu wake, wakapigana na hao Wafilisti, wakateka nyara ng'ombe zao na kuwaua uuaji mkuu. Hivyo Daudi akawaokoa watu wa Keila. Ikawa Abiathari mwana wa Ahimeleki alipomkimbilia Daudi huko Keila, alishuka na naivera mkononi mwake. Kisha Sauli aliambiwa ya kwamba Daudi amefika Keila. Sauli akasema, Mungu amemtia mkononi mwangu, kwa maana amefungwa ndani, kwa vile alivyoingia katika mji wenye malango na makomeo. Basi Sauli akawaita watu wote waende vitani, ili waishukie Keila na kumhusuru Daudi na watu wake. Naye Daudi alifahamu ya kuwa Sauli amemkusudia mabaya, akamwambia Abiathari kuhani, lete hapa hiyo naivera. Ndipo Daudi akasema, Ee Bwana, Mungu wa Israeli, mimi mtumwa wako nimesikia hakika ya kuwa Sauli anataka kuja huku Keila ili kuharibu mji kwa ajili yangu. Je, watu wa Keila watanitoa nitiwe mkononi mwake? Je, Sauli atashuka kama mtumwa wako alivyosikia? Ee Bwana, Mungu wa Israeli, nakusihi umwambie mtumwa wako. Naye Bwana akamjibu, atashuka. Ndipo Daudi akasema, je, watu wa Keila watanitia mimi na watu wangu mkononi mwake Sauli? Bwana akasema, watakutia. Basi Daudi na watu wake ambao wapata kama 600 wakaondoka na kutoka Keila, wakaenda popote walipoweza kwenda. Kisha Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia toka Keila, akaacha kutoka nje. Basi Daudi alikuwa akikaa nyikani ngomeni, akakaa katika nchi ya milima milima kwenye nyika ya Zifu. Naye Sauli alikuwa akimtafuta kila siku, lakini Mungu hakumtia mikononi mwake. Daudi akaona ya kwamba Sauli ametoka nje ili kutafuta roho yake, naye Daudi akawako katika nyika ya Zifu huko Horeshi. Ndipo Yonathani mwana wa Sauli akainuka akamwendea Daudi huko Horeshi, akamtia nguvu mkono wake katika Mungu.
akamwambia, usiogope, kwa maana mkono wa Sauli babangu hautakupata, na wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli, na mimi nitakuwa wa pili wako, ndivyo ajuavyo hata Sauli babangu. Na hao wawili wakafanya agano mbele za Bwana. Daudi naye akakaa huko Horeshi, na Yonathani akaenda nyumbani kwake. Ndipo wale wazifi wakakwea kwa Sauli huko Gibea, wakasema, je, yule Daudi hakujificha kwetu ngomeni mwa Horeshi, kilimani pa Hakila, upande wa kusini wa Yeshimoni? Basi sasa, e mfalme, ushuke kama utakavyo nafsini mwako kushuka, na kazi yetu itakuwa kumtia mkononi mwa mfalme. Naye Sauli akasema, nambarikiwe ninyi na Bwana, kwa sababu mmenihurumia. Nendeni na wasihi, mkazidi kupata hakika, mkajue na kuona mahali pake anapojificha. Tena, ni nani alimwona huko? Maana nimeambiwa ya kwamba atenda kwa hila nyingi. Chunguzeni basi, mkayajue maficho yake yote anapojificha. Kisha njoni kwangu, tena msikose, nami nitakwenda pamoja nanyi. Tena itakuwa ikiwapo katika nchi, tena itakuwa akiwapo katika nchi, mimi nitamtafuta tafuta katika elfu zote za Yuda. Na wakaondoka, wakaenda Zifu kumtangulia Sauli. Lakini Daudi na watu wake walikuwapo nyikani pa Maoni, katika Araba, upande wa kusini wa jangwa. Basi Sauli na watu wake wakaenda kumtafuta. Watu wakamwambia Daudi. Basi kwa hiyo akashuka mpaka mwambani, akakaa nyikani pa Maoni. Naye Sauli alipopata habari, alimwinda Daudi nyikani pa Maoni. Sauli akaenda upande huu wa mlima, na Daudi na watu wake wakaenda upande huu wa mlima. Naye Daudi akafanya haraka sana kwenda zake kwa hofu ya Sauli, kwa sababu Sauli na watu wake wakamzunguka Daudi na watu wake ili kuwakamata. Lakini akaja mjumbe kwa Sauli kusema, njoo upesi, kwa kuwa Wafilisti wameshambulia nchi. Basi Sauli akarudi kutoka kumwinda Daudi, akaenda kinyume cha Wafilisti. Kwa hiyo wakapaita mahali pale Selahamalekothi. Naye Daudi akakwea kutoka huko, akakaa katika ngome ya Engedi. Lango wa 24. Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi. Ndipo Sauli akatoa watu 1,000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu, na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Na watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka, akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri, lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma, kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu masihi wa Bwana neno hili, kuunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni, akaenda zake. Daudi naye akainuka baadaye, akatoka pangoni, akamwita Sauli akisema, bwana wangu mfalme. Na Sauli alipotazama nyuma, Daudi akainama uso wake hata nchi, akamsujudia. Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao, tazama, Daudi anataka kukudhuru? Tazama, leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha, nikasema, sitaki kuunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Tena baba yangu, tazama, tafadhali tazama upindo wa vazi lako mkononi mwangu, maana ikiwa nimeukata upindo wa vazi lako nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukukosa neno, ingawa wewe
unaniwinda roho yangu ili kuikamata. Bwana atuamue, mimi na wewe, na Bwana anilipizie kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako. Kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, katika waovu kutoka uovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Na mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuatia nani? Unamwinda nani? Ni kuwinda mbwa mfu au kiroboto? Basi Bwana atuamue, atuhukumu mimi na wewe, akaone, akanitetee neno langu, akaniokoe na mkono wako. Ikawa Daudi alipokwisha kumwambia Sauli maneno hayo, Sauli alisema, hii ndiyo sauti yako, Daudi mwanangu? Naye Sauli akapaza sauti yake, akalia, akamwambia Daudi, wewe umwenye haki kuliko mimi, maana wewe umenitendea mema, nami nimekutendea mabaya. Nawe umeonyesha leo jinsi ulivyonitendea mema, kwani Bwana aliponitia mikononi mwako, hukuniua. Maana mtu akimwona adui yake, je, atamwacha aende zake salama? Basi Bwana na akulipe mema kwa haya ulionitendea leo. Na sasa, angalia, najua ya kuwa hakika utakuwa mfalme, na ufalme wa Israeli utafanyika imara mkononi mwako. Basi sasa, uniapie kwa Bwana ya kwamba hutawakatilia mbali wazao wangu baada yangu, wala hutaliharibu jina langu katika mbari ya baba yangu. Naye Daudi akamwapia Sauli. Kisha Sauli akaenda zake kwao, lakini Daudi na watu wake wakapanda kwenda ngomeni. Mlango wa 25. Akafa Samweli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamwomboleza, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli, na yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili nimsalimie. Repeat, ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia, huyu aishie salama. Amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwa wote ulionao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuja pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. Waulize vijana wako, na watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawa sawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi, akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitoe mkate wangu na maji yangu na machinjio yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu, na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka, wakaenda zao, wakarudi, na wakaja wakamwambia sawa sawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake. Nao wakapanda nyuma yake Daudi, wapata kama watu 400, na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Lakini kijana mmoja wapo alimpasha habari Abigaili, mkewe Nabali, kasema, tazama, Daudi alitume wajumbe kutoka nyikani, waje ili kumsalimu bwana wetu,
naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote, wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwa kwa mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao, tukiwachunga kondoo. Basi sasa, ujue na kufikiri utakayotenda. Kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya Bwana wetu, na juu ya nyumba yake yote. Kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai, na kondoo watano waliofanyizwa tayari, na vipimo vitano vya bisi, na vishadamia vya zabibu, na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda. Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu. Angalieni, mimi nawafuata. Ila, hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa, alipokuwa amepanda punda wake, na kutelemka penye sitara mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote aliyonayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja utakapopambazuka asubuhi. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu, bwana wangu, juu yangu mimi, na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako, na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake, ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndiyo Nabali, na upumbavu wanao. Lakini mimi mjakazi wako, sikuwaona hao vijana wa bwana wangu, aliowatuma. Basi sasa, bwana wangu, aishivyo Bwana, na iishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena, usijilipize kisasi mkono wako mwenyewe, basi sasa adui zako, na hao wamtakio bwana wangu mabaya, wawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii, mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wako wamfuatao bwana wangu, na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana. Tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuinde na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. Tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sawa sawa na mema yote aliyoyanena juu yako na kukutawaza juu ya Israeli, hili halitakuwa kwazo wala chukizo la moyoni kwa bwana wangu, ama ya kuwa amemwaga damu bure, ama ya kuwa bwana wangu amejilipiza kisasi mwenyewe. Tena hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo umkumbuke mjakazi wako. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, ambaye amekuleta hivi leo kunilaki, na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe, kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingeliachiwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimeisikiliza sauti yako, nami nimeukubali uso wako. Kisha Abigaili alimjia Nabali, na tazama, alikuwa amefanya karamu nyumbani mwake, kama karamu ya kifalme. Na moyo wake huyo Nabali ukafurahiwa ndani yake, kwa maana amelewa kabisa. Kwa sababu hiyo, hakumwambia neno,
dogo wala kubwa, hata kulipopambazuka. Ikawa asubuhi, divai ilipokuwa imemtoka Nabali, mkewe alimwambia mambo hayo, na moyo wake ukafa ndani yake, akawa kama jiwe. Tena ikawa, yapata siku 10 baadaye, Bwana alimpiga huyo Nabali, hata akafa. Naye aliposikia ya kwamba Nabali amekufa, Daudi alisema, na ahimidiwe Bwana, ambaye amenitetea teto la shutumu langu mkononi mwa Nabali, na kumzuia mtumwa wake asitende maovu. Tena uovu wake Nabali Bwana amemrudishia juu ya kichwa chake mwenyewe. Kisha Daudi akatuma watu akamposa Abigaili ili amoe. Na hao watu wa Daudi walipomjia huyo Abigaili huko Karmeli, walimwambia wakasema, Daudi ametutuma kwako ili tukutwae uwe mkewe. Naye akainuka na kujinamisha kifulifuli mpaka nchi, akasema, tazama mjakazi wako ni mtumwa wa kuwaosha miguu watumishi wa bwana wangu. Abigaili akafanya haraka, akainuka, akapanda punda pamoja na vijakazi watano wake waliofuatana naye, akawafuata hao wajumbe wa Daudi, akawa mkewe. Tena Daudi akamoa Ahinoamu wa Yezreeli, wakawa wote wawili wakeze. Walakini Sauli alikuwa amempa Palti mwana wa Laishi aliyekuwa mtu wa Galimu, Mikali binti yake aliyekuwa mkewe Daudi. Mlango wa 26. Basi hao wafizi wakamwendea Sauli huko Gibea, wakasema, je, yule Daudi hakujificha katika kilima cha Hakila kuelekea Yeshimoni? Basi Sauli akaondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wateule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nyika ya Zifu. Naye Sauli akapiga hema katika kilima cha Hakila kilichoelekea Yeshimoni barabarani, lakini Daudi alikuwa akikaa nyikani. Akaona ya kwamba Sauli amemfuata mpaka nyikani. Basi Daudi akatuma wapelelezi, akapata habari ya hakika ya kwamba Sauli amefika. Daudi akainuka akafika mahali pale alipotua Sauli. Daudi akapaangalia mahali alipolala Sauli na Abneri mwana wa Neri, jemedari wa jeshi lake. Naye Sauli alikuwa amelala kati ya magari, na hao watu wamepiga hema zao wakimzunguka. Ndipo Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki Mhiti na Abishai mwana wa Seruya ndugu yake Yoabu, akisema, ni nani atakayeshuka pamoja nami kwa Sauli kambini? Abishai akasema, mimi nitashuka pamoja nawe. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo, basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyosha mkono wake juu ya Masihi? Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata, atashuka kwenda vitani na kupotea. Hasha, nisiunyoshe mkono wangu juu ya Masihi. Basi Daudi akalitoa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliliona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Kisha Daudi akaenda ngambo ya pili, akasimama juu ya kilima mbali sana, palipokuwapo nafasi tele katikati yao. Naye Daudi akawapigia kelele watu wale na Abneri mwana wa Neri, akasema, Abneri, hujibu? Ndipo Abneri akajibu akasema, unani wewe unayemlilia mfalme? Naye Daudi akamwambia Abneri, wewe si mtu shujaa? Tena ni nani aliye sawa na wewe katika Israeli? Mbona basi hukumlinda bwana wako huyo mfalme? Kwa kuwa mtu mmoja aliingia ili amwangamize mfalme bwana wako. Jambo hili ulilolitenda si jema. Aishivyo Bwana, mmestahili kufa kwa sababu hamkumlinda bwana wenu Masihi wa Bwana. Haya basi, tazameni, liko wapi fumo la mfalme
na gudulia la maji lililokuwa kichwani pake? Naye Sauli akaitambua sauti ya Daudi, akasema, hii ndiyo sauti yako, Daudi mwanangu? Daudi akasema, ndiyo, ni sauti yangu bwana wangu, mfalme. Akasema, bwana wangu ananiwinda mimi mtumishi wake, kwa sababu gani? Nimefanya nini mimi? Ni uovu gani nilionao mkononi mwangu? Basi sasa, nakusihi bwana wangu, mfalme, na asikie maneno ya mtumishi wake. Ikiwa ni Bwana aliyekuondokesha juu yangu, na akubali sadaka, bali ikiwa ni mwanadamu, na walaaniwe mbele za Bwana, kwa sababu wamenifukuza leo, nisishikamane na urithi wa Bwana, wakisema, enenda, katumikie miungu mingine. Basi sasa, isianguke damu yangu chini, bali na uso wa Bwana, maana mfalme wa Israeli ametoka ili kutafuta uhai wangu, kama vile mtu awindavyo kware mlimani. Ndipo Sauli akasema, nimekosa, rudi, Daudi, mwanangu, maana sitakudhuru tena, kwa kuwa maisha yangu yalikuwa na thamani machoni pako leo. Angalia, nimetenda upumbavu, nimekosa sana. Daudi akajibu akasema, litazame fumo hili, e mfalme, kijana mmoja na avukie huku, alitwae. Naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake. Maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, na amenilikataa kunyosha mkono wangu juu ya masihi wa Bwana. Tena angalia, kama vile maisha yako yalivyokuwa na thamani machoni pangu, kadhalika na maisha yangu na yawe na thamani machoni pa Bwana, akaniokoe katika shida zote. Ndipo Sauli akamwambia Daudi, ubarikiwe Daudi mwanangu, utatenda mambo makuu, tena hakika yako utashinda. Basi Daudi akaenda zake, Sauli naye akarudi kwao. Mlango wa 27. Ndipo Daudi aliposema moyoni mwake, siku moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli. Hakuna jema zaidi kwangu kuliko kukimbia mpaka nchi ya Wafilisti. Naye Sauli atakata tamaa kwa habari yangu, asinitafute tena mipakani mote mwa Israeli. Hivyo nitaokoka katika mikono yake. Basi Daudi akaondoka, yeye na hao watu 600 aliokuwa nao, akamfukia Akishi mwana wa Maoki, mfalme wa Gathi. Daudi akakaa huko Gathi pamoja na Akishi, yeye na watu wake, kila mtu na watu wa nyumbani mwake. Daudi naye alikuwa na wakezi wawili, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili wa Karmeli, aliyekuwa mkewe Nabali. Na Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia mpaka Gathi, wala hakumtafuta tena. Daudi akamwambia Akishi, sasa kama nimeona kibali machoni pako, na nipewe mahali katika miji hii mojawapo mashambani, nipate kukaa huko. Mbona mtumwa wako akae katika mji wa kifalme pamoja na wewe? Ndipo Akishi akampa Siklagi siku ile. Kwa sababu hiyo, huo mji wa Siklagi ni mali ya wafalme wa Yuda hata hivi leo. Na hesabu ya siku alizokaa Daudi katika nchi ya Wafilisti ilikuwa mwaka mzima na miezi 4. Naye Daudi na watu wake walikuwa wakikwea na kuwashambulia Wageshuri na Wagirizi na Waamaleki waliokuwa wenyeji wa nchi hiyo, tangu Telemu hapo uendapo Shuri hata mpaka nchi ya Misri. Tena Daudi akaipiga nchi hiyo, asimhifadhi hai mume wala mke, akateka nyara kondoo na ng'ombe na punda na ngamia na mavazi. Kisha akarejea na kufika kwa Akishi. Naye Akishi humuuliza, je, mmeshambulia upande gani leo? Na Daudi husema, juu ya Negebu ya Yuda, au juu ya Negebu ya Wayeremaeli, au juu ya Negebu ya Wakeni. Tena Daudi hakumhifadhi hai mume wala mke ili kuwaleta Gathi, maana alisema, wasituchongee kusema, ndivyo alivyofanya Daudi, tena ndivyo ilivyokuwa desturi yake wakati wote alipokaa katika nchi ya Wafilisti. Hivyo Akishi akamsadiki Daudi, akasema, amewachukiza kabisa hao watu wake Israeli, kwa hiyo atakuwa mtumishi wangu hata milele. Mlango wa 28. Ikawa siku zile hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao waende vitani ili kupigana na Israeli. Naye Akishi akamwambia Daudi, jua hakika ya kuwa
wewe utatoka pamoja nami jeshini, wewe na watu wako. Naye Daudi akamwambia Akishi, vema, sasa utajua atakayoyatenda mtumishi wako. Naye Akishi akamwambia Daudi, haya basi, mimi nitakufanya wewe kuwa mlinda kichwa changu daima. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika, wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa, na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda, yeye na watu wawili pamoja naye. Wakamfikilia yule mwanamke usiku. Akasema, tafadhali, unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatalia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitega tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayekupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya, kwa kuwa wewe ndiwe Sauli? Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi, akasujudia. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii, wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe, ili wewe unijudishe nifanyeje. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi, akiwa Bwana amekuacha, naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutenda kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme wako mkononi mwako na kumpa jirani yako, yani Daudi, kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana, wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti, hata na kesho wewe na wanao mtakuwapo pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. Mara Sauli akaanguka chini kifulifuli, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Ndipo yule mwanamke akamwendea Sauli, akamwona ya kuwa yeye ametaabika sana, akamwambia, angalia, mjakazi wako amesikiliza sauti yako, nami nimeutia uhai wangu mkononi mwangu, nami nimeyasikiliza maneno yako uliyoniambia. Basi sasa, tafadhali, wewe usikilize sauti ya mjakazi wako, nikakuandalie angaa mkate kidogo, ukale, ili upate nguvu utakapokwenda zako. Lakini yeye alikataa, akasema, mimi sitaki kula. Ila watumishi wake pamoja na yule mwanamke wakamlazimisha, naye akaisikiliza sauti yao. Basi akainuka hapo chini,
akaketi juu ya kitanda. Naye yule mwanamke alikuwa na ndama aliyenona nyumbani, akafanya haraka kumchinja, akatoa na unga, akaukanda, akafanya mkate wa mofa kwa unga huo. Kisha akamwandalia Sauli na watumishi wake, wakala, ndipo wakaondoka, wakaenda zao usiku ule. Lango wa 29. Basi hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao yote huko Afeki, nao Waisraeli wakafanya kambi karibu na chemchemi iliyoko Yezreeli. Nao mashehe wa Wafilisti wakapita mbele, 100 kwa 100 na 1000 kwa 1000, naye Daudi na watu wake wakapita wa mwisho pamoja na Akishi. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakasema, Waebrania hawa wafanyani hapa? Naye Akishi akawaambia wakuu wa Wafilisti, je, siye huyu Daudi yule mtumishi wa Sauli mfalme wa Israeli, ambaye amefuatana na mimi siku hizi, naam miaka hii, wala mimi nisioni hatia kwake tangu hapo aliponiangukia mimi hata leo? Lakini wakuu wa Wafilisti wakamkasirikia, nao wakuu wa Wafilisti wakamwambia, mrudishe huyu apate kurejea mahali pake ulipomwagiza, wala asiende pamoja nasi vitani, asije akawa adui wetu vitani. Kwani mtu huyu angejipatanisha na bwana wake kwa njia gani? Je, si kwa vichwa vya watu hawa? Je, siye huyo Daudi ambaye walimbiana habari zake katika michezo wakisema, Sauli amewaua 1000 zake na Daudi 10,000 yake? Ndipo Akishi akamwita Daudi akamwambia, aishivyo Bwana, wewe umekuwa mwenye adili, tena kutoka kwako na kuingia kwako pamoja nami katika jeshi ni kwema machoni pangu, kwa sababu mimi sikuona uovu ndani yako tangu siku ile uliponijia hata leo. Walakini hao wakuu hawakuridhii. Basi sasa urudi uende zako kwa amani, ili usiwachukize hao mashehe wa Wafilisti. Naye Daudi akamwambia Akishi, lakini mimi nimefanyaje? Nawe umeona nini kwangu mimi mtumwa wako muda wote niliokaa mbele yako hata leo, nisipate ruhusa niende na kupigana na adui za bwana wangu mfalme? Akishi akajibu akamwambia Daudi, mimi najua ya kuwa umwema machoni pangu kama malaika wa Mungu, ila hao wakuu wa Wafilisti wamesema, huyu hatakuwa pamoja nasi kwenda vitani. Kwa hiyo sasa amka asubuhi na mapema, wewe na watumwa wa bwana wako waliokuja pamoja nawe, nanyi mtakapoamka asubuhi na mapema na kupata mwanga, nendeni zenu. Basi Daudi akaamka asubuhi na mapema, yeye na watu wake, kwenda zao asubuhi kuirudia nchi ya Wafilisti. Nao Wafilisti wakakwea kwenda Yezreeli. Mlango wa 30. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao wa Amaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akaulizwa kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda, yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikilia kijito Besori, ambapo wale waliowachwa nyuma walikaa.
lakini Daudi akakaza kufuata, yeye na watu 400. Kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia, hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori. Nao wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala, na wakampa maji ya kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu. Naye akiisha kula, roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku 3, mchana na usiku. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe umtu wa nani, nawe umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa mwamaliki mmoja. Bwana wangu aliniacha, kwa sababu tangu siku hizi 3 nalishikwa na ugonjwa. Sisi tulishambulia Negebu ya Wakerethi na ya milki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nilifikilie jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikilia jeshi hilo. Na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizozichukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawaponya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakezi wawili. Wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Naye Daudi akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe, ambao waliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakasema, hao ndio nyara za Daudi. Kisha Daudi aliwafikilia wale watu 200 waliokuwa wametaka kuzimia, hata wasiwezi kumfuata Daudi, wale waliowaacha wakae karibu na kijito cha Besori. Nao wakatoka nje ili kumlaki Daudi na kuwalaki hao watu waliokuwa pamoja naye. Naye Daudi alipowakaribia hao watu, aliwasalimu. Ndipo watu waovu wote na wale wasiofaa miongoni mwa hao waliokwenda pamoja na Daudi wakasema, kwa kuwa watu hawa hawakuenda pamoja na sisi, hatutawapa kitu chochote katika hizo nyara tulizozitoa tena, isipokuwa kila mtu atapewa mkewe na watoto wake wawachukue na kwenda zao. Ndipo Daudi akasema, la, ndugu zangu, msitende hivyo katika hizo nyara alizotupa Bwana, ambaye ndiye aliyetuhifadhi akalitia mikononi mwetu lile jeshi lililokuja kinyume chetu. Tena ni nani atakayewasikiliza ninyi katika jambo hili? Kwa kuwa kama lilivyo fungu lake yeye ashukaye vitani, ndivyo litakavyokuwa na fungu lake huyo akae karibu na vyombo, watagawiwa sawa sawa. Basi ikawa hivyo tangu siku ile na baadaye, akaiweka iwe amri na agizo la Israeli hata leo. Basi Daudi alipofika Siklagi, aliwapelekea wazee wa Yuda rafiki zake sehemu ya nyara, akasema, angalieni zawadi yenu katika nyara za adui za Bwana, yani kwa hao wa Betheli na kwa hao wa Ramoth Negebu na kwa hao wa Yatiri na kwa hao wa Aroeri na kwa hao wa Sifmothi na kwa hao wa Eshtemoa na kwa hao wa Rakali na kwa hao wa miji wa Yeremaeli na kwa hao wa miji wa Keni na kwa hao wa Horma na kwa hao wa Korashani na kwa hao wa Athaki na kwa hao wa Hebroni na kwa hao wa kila mahali alipozoelea Daudi mwenyewe na watu wake. Mlango wa 31. Basi Wafilisti wakapigana na Israeli, na watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima wa Gilboa. Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadabu na Malkishua wana wa Sauli. Tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli, na wapiga upinde wakampata, hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde. Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake,
futa upanga wako, unichome nao, wasije watu hawa wasiotahiriwa, wakanichoma na kunisimanga. Lakini, huyo mchukua silaha zake, akakataa, kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli, akautua upanga wake, akauangukia. Na mchukua silaha zake, alipoona ya kuwa Sauli amekufa, yeye naye akauangukia upanga wake, akafa pamoja naye. Hivyo, Sauli akafa, na wanawe watatu, na mchukua silaha zake, na watu wake wote, pamoja siku iyo hiyo. Kisha watu wa Israeli, waliokuwa upande wa pili wa bonde lile, na ngambo ya Yordani, walipoona ya kuwa, watu wa Israeli wamekimbia, na ya kuwa Sauli na wanawe wamekufa, wakaiacha miji yao, wakakimbia. Na Wafilisti, wakaenda wakakaa humo. Hata ikawa, siku ya pili yake, Wafilisti walipokwenda kuwateka nyara waliouawa, walimuona Sauli na wanawe watatu, wameanguka juu ya mlima wa Gilboa. Wakamkata kichwa, wakamvua silaha zake, wakapeleka wajumbe, kwenda nchi ya Wafilisti pande zote, ili kutangaza habari, nyumbani mwa sanamu zao, na kwa watu. Wakaziweka silaha zake, nyumbani mwa Maashtorethi, wakatundika kiwiliwili chake katika ukuta wa Bethshani. Na wenyeji wa Jabesh Gileadi waliposikia habari zake, jinsi hao Wafilisti walivyomtenda Sauli, wakainuka mashujaa wote, wakaenda usiku kucha, wakautoa mwili wake Sauli na miili ya wanawe, na kuiondoa ukutani kwa Bethshani, nao wakaja Yabeshi na kuiteketeza huko. Kisha wakaitoa mifupa yao na kuizika chini ya mkwaju huko Yabeshi, nao wakafunga siku saba.